Mimi ni mama ya Hasla na salamia presenti yangu. Mimi naitwa mama Nasra, mama county ya Mandera. Nakumbusha presenti amesahau wa mama ya Mandera county, na ile kitu tumeahidi amesahau kabisa, na ile kitu nataka kwake nakumbusha atukumbuke na akumbuke wa mama ya Mandera. Na mambo ya Asla, nani anajua shida yetu Asla? Hiyo asifanye nini, asikue mambo ya campaign na mambo ya kusema mdomo tu. Tuko na shida gani mama? Tuko na shida ya problem ya barabara, sababu sisi tunasafarianga mapasi, hatuna barabara. Na ametuahidi presenti yetu, ametuahidi hiyo barabara ataragibisha. Bado time tunajua, lakini bado tunakumbusha. Bado tuko shida ya hospitali, bado tuko shida ya masomo, kila kitu. Ile kitu ametuahidi campaign, ndio mimi naitisha yeye asisahau. Na bado nataka tuone atutuite mama ya Mandera County. Na ile gari yangu imeanguka kwa accident, ataona kwa live kwa video.